Ninapo amuka subuhi naona sifa zako, ndege wangani wanaimba na kushukuru. Imeandikwa tafsiri vizuri baba. Watu wanatafuta kujua. Bido 19 mazabala tiore. Bido 19 ipina icho na cha mapore ndio. Tarehe 19 mwezi wa 11 bido 19 bido 11 na 19 leo. Tarehe 29 bido 12 mwezi wa 11 ipi 11 na mwaka huu tunayo. Na makuna icho wanaandika biography aletile kunalo imba ya mama Mariamu Jacqueline. Ile Mariamu Jacqueline Borive mama Jacqueline Borive ile mama alizaliwa kwa hospitali ya Jina. Ile kweni Jina leche parada jo tarehe bido 12 mwezi wa 7 bido 12 Mambo tunalo mfuri kuna kuja hapa. Manja chisi kuna chai. Yeye mama alipata kunyumba lepe tamba kwa familia ya Musua, yani Adu. Adu wa Musua kubanja. Okay, bwana yake lebake aliitwa kwa sha loko. Lebake wanzini sha loko ni. Sasa namu nabalitaka hii loko hii Lero mpulanzika cha loko hii cha hiko jina mmoja wanagunajuaka baba kama hiko na jina watu wa bani loko na shini zungo cha mzoro. Sasa fuyaria sasa namu na jina mpoto ndo ikavuma sana kuwa loko loko ndo bakanja hita yeye loko hii manaka mama ya loko mbale kumale peroto loko na lo na wato wame bona mpulanzi loko hini loko hini. Okay. Na yeye anapata watoto vile vile tena kunyumba yao. Kuja na babu mtumbadi. Watoto ile walipata ilikuwa watoto. Watoto tuseme 11. Upo babu fundi mama mashanzi wa dengi jobe na. Tatu wa vijana. Boru katika. Nane wasichana. Nane na kusinzo. Okay, kati. Katikati ya watoto hawa yote wenye wako hai sasa hivi ni watoto. Toto yani total generale vopo na utafoto pole sabi
ya mama wewe. Ah ile ina kuto kama mama. Mama alizala watoto 9 hii. Le kuto na walizaa pia. Watoto makuchuki kuto. Mama ameona wachukura tabili. Alicha dinabuja arudi. Alafu mama alizala watoto wote na tuseme familia mzima ni 51. Alipo kufamia kwetu kutoka budi cho kufanya kalkila watoto watoto yake. Na watoto wa vijana yake ndio inaleta watoto wenye iko 51. Watoto kutoka budi cho ndio ile ni sawa ambao wanaanza soma biography. Afupa kulelo imba tujole shina tujole imba. Tunatambuka kwa sababu hatuwezi kutia hapa. Ah makita taka sima kinyo kwa mtaoga. Sawa vile naenda. Sawa mwana. Wanasema notepe kwa ushuhuda sasa fata vizuri. Acha amenifahamu bwana ni bodi pembe rudo. Ushuhuda ni kifo ya mtu. Ah ili kunia tetelo imba la kiburi. Usiende tangaza huko kama ulisikia mama alikufa nini nini sika sasa hivi. Sika kwa kitu tiona like up but na kwa ndani. Mama pale kufa na kwazo. Leta de kwazo kare su mama pale kufa na vita. Leta de lika na. Na kufa na yeye anakunya pombe. Leta de wangi shamba. Kufa na yeye anagombana na watu. Leta de lidi. Yeye pale kufa ama yeye alikuwa alisindikia ama kitu mwa fulani. Ah. Bado kale kale ndio lile jenga. Lakini ile mama ile hii yeye alikuwa iko naongea hapa kusimu. Leta taro disimu na. Kwa sababu hapo mnajua ukaburogoba kaburogota kabisa tunafataka network hapa karibu karibu. Ah ni chimba kaburogota na kila mtu ana signal. Sasa basi yenye mama alienda pata network yego naongea. Leo resora ingamu ditilo naga. Kumbe pale karibu na yeye ilikuwa shimo pia. Kutoka resora ingamu ditilo naga ndio nifuka. Shimo ndio walichimba kwa sababu ya kujisaidia. Afugule mie ndakira na ninalede. Ongea leo kilo makwedi. Mtoto pia akafika anachukua simu vizuri. Nakasema mama turudi nyumbani. Bapo ni mama ada magubakana. Mtoto akashika mwendo kwa nenda. Kwa kama mama iko namfuata ama mambo gani yanafanyika nyumbani. Mama ikae kufuata mambo leo kachi kwa jina la Yesu. Alafu kwa ghafla tu akasikia sauti. Yaani akasikia tu kitu kimoja inalia sawa imeanguka kwa shimo. Akagotero ngazi ngaru. Ndipo sio unanare bai. Kumbe ni mama ameanguka mara moja kushimo. Ritu na idetu na ugari. Amen. Amen. Sindo mmefuata kidogo. Nikale vidoni. Kumbe ni mama ameanguka kushimo. Kumbe redi na kuna sasa mama alikuwa kushimo hakukufa. Alete kuna leta Gregory. Watoto wa William hawa wakakuja pale wakamtoa kushimo. Aroko na redi sifuga tu tule kwa. Wakampeleka nyumbani. Bambale bakana. Na ufre. Tusikie fa.
Kwa mkona kanisa. Ah, ndio ndio kwa sababu tumetumia. Ni tabia ya mwanadamu.